Bon, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Comme je suis ami, parce que je suis volant, je suis un petit message, je suis un peu Chocho, ma chababi, Hamada Si, wa jinasabi, chanom jiwa moroni, ika wakaya, wala bakoha, wa place de l'île. Waka hujitam kayabo, hahone saukaya, nahari wowo, mjiwa moroni, kale toa ifala humjiwa moroni, kale tima baki amayili. Bon, banu labango winji sha ambewe message yenu niwere yo niwere niyero ndo moroni niwashalezi okaya bon bien évidemment gam jokana wala wandu ikao ngwa hulao hana real wala wandu bokao kwa jatimi akili kwa chelewa helo le mengulio banu Paris c'est Paris Londres, c'est Londres. Nimchohe lewa imana ya capital. E kanamba Moroni, c'est Moroni. Yode capital ya hekomor Kamil. Henu anjo kartasi ya uja Moroni. Heni mahakame jirio ya ujiri Moroni. Heni manongo ijirio Moroni. Bahato anjo lenkude watu uja Moroni. Amungwe, wananyase kanyo anru vokonga nyi maoneti nizo mambao. Namwede mwambio wa Moroni, yema wamana wa humju wa Moroni, yema kaimu wa humjwa Moroni ukaya kamtutahe kapitali ya hekomori ke Moroni rirenge ribehe mbeni rirenge ribehe fumbuni haubesha rijo ibehe mituje ikaka mtutaha mkubalu kana Moroni lede kapitali kamna ujodwa kuyeze njema neze suifa za hekomori kamili ikeze mbize hija angazjo mwevani watota honda nena tabu na watotua ruharu mumjwa Moroni babana mumjwa Moroni wawo utenga wawuti wangu Watolalabu wajuha shawonu wala mahala ni hohuja na haswa tanu wadimani ya munga ni mwambioni. Amungwe, umafiti maja mwaka hufanya nyi mashababi mjina sibishawonu mjua Moroni. Ikaunga rujoka na mnikuwa wana Riyad. Kamtina hata uhuri wa heza ankiliza hanyu. Rimambienu kana, vano wakatire sera wasuli vanu, mwemijini hatu, mwoneza jiri haru mjua mbeni, hizo, kazijajiri haukaya ila uladu mjua mbeni shaila mengoni mwazi kapitali za hekomori abungwe zenungo pia za jaza jumlisiwa za tanganyi warumo mjua moroni hawakati ka umoroni yode kapitali jeza jumlisiwa za tanganyiwa harumo mjua mtamdu na mwende mwambia Usmani Anzali muhadiswa nyina yokaya renge mahakama ya ivehe mitamudu haruma shesi wa shantuani ya rengeze makartasi zifanyi waho wanruwa jideplosa orangwe masiwe manruwa jiweja moroni wejewe fanya ya yavehe fomboni hata heze nungo zontipi ya keka mtuta kapitali keyo moroni ba keina ukiri enamna vokodo mjenda o keina ukiri ikerblambe kapitali moroni zenjemana zje moroni shekazi jambi ikenga choko mwevani vane kapitali rambo moroni iyo yohale ikama ore keka mtuzi juwa Noendere ngwaba haijenge Moroni. Donc namratu laba wahanyu haumwambie wandu wajinasibisha ukana wa Moroni na bakartude ya watu kufa sanga bo Moroni wenji wale wawezi jirio. Ikanga mwanzo msaidianzi ya Usmani Azali namwambie yanzi Azali mwambie wandu zanyu wabo wa Moroni. Bukaya wakera diwarenge wakati warosha Usmani Azali ndo mwambie kana bana bakartute kapitali ke Moroni. Garanzao mfanya tartibu mwijuse mwivehe mjimruaji yode risala na kautani mweleni mrenzi wa ulaba na uchui winji mlonu o mwanto ikaba nunga nyina nga mdifayo mjua moroni na kamtu difayo mjua moroni ngenga mdifayo mjua moroni mjua waniaze haki ne ama ni njia rumaenti esa kena ukirangu wa dofa hanzaya ikengu wajwa kata rumaze mijinzene marambani hao no mumarambani hao wake kwa jaywa sirkali liyo na mtoa sirkali yo moroni mwivehe mruaji Voilà, il y a des salles comme moi réanio. Wana, manabon tsurongo zambruna, inchuda mru, shaga mabose kweli. Izozo kweli. Paris, c'est Paris. Il y a des capitales en France, heni bizi ko, heni kudu, zotora las de zivrizor momji, wa Paris. Ah, Londres, c'est Londres. Hata ezi capitales, ils ont tipia. Yaman mlo malabendi, nim chokire lewa. Chamlo na uchui, mdo jamwe kati mweto manrumana nino, no jinka, hini, faswa yo kanahari wala nga mwanyao moroni, nga mnyanyao da huu, nga mnyanyao da huu, enyi wanda huu, na mwede mwoswa tazanyu, nema kukwa anyi huwa laya. Wala yudiri sala na kawiveha, nga mtawuswa mahabu, na hezeleji,
Shana mrongozo wana hanyu buwa moroni. Wajinasibisho kanari wa moroni bari wazalwa iho. Ukakuwati wa moroni rahanasi. Ese moroni ila ya hatu. Ila rambela de kapitali ya Hekomor. Wasalimu.